Saa zingine anapika chang'aa anauza. Sasa wale walevi walikuwa wanakujanga hapo, akipewa unga, amelewa, ananiachanisha huko. Wanaume wananichukua kila siku, mwanaume ananichukua. Na hakuwa anajali? Hakuwa anajali. Hello Tuko family. My name is Kingori Wangeshi na hii ni episode ya My Story. Ni nini kinaweza fanya mama mzazi akuwe so cruel kwa mtoto wake haswa wa msichana na kumuintroducea maisha ya shida na tabu? That's the story we are just about to hear from our guest today, Rose Njoki from here, Limuru Uplands. Asante Rose, kutukaribisha hapa nyumbani. Lakini jitambulisha kwa watazamaji wetu, utuambie jina lako, hapa ni wapi, wewe ni mama, una watoto wangapi hivyo? Kwa majina naitwa Rose Njoki. Na hapa ni Nyambari, zaidi za Upland. Niko na watoto 3 wangu, 4 wa msichana. Aliaga. Kwenye alikuwa ameoleka, wakaleta hao watoto na wakatupa hapa. Nikabidi nichukue watoto. Sasa naishi na wao. Ulipo umetueleza kidogo kuhusu historia yako ukiwa mdogo, tueleze kidogo hapa. Nikiwa mdogo, nikikuja kujielewa, nilipata nikiwa kwa aunti yangu. Mama yangu alikuwa ameenda akanitupa huko. Akaniachanisha huko, ni kama kunitupa tu. Juu hakuwahi kuja kuniangalia. Nikifikisha miaka 11 ndio alinikujia sasa. Nikapata mahali alikuwa naishi Daragwa. Alikwambia kwa nini alikuwa amekuacha? Hatu kuongea sana. Juu hata ile kunikujia walibishana sana na aunti yangu. Juu aunti alikuwa anamuuliza naweza lea mtoto afike hapo alafu tena ukuje umchukue. Na tena hata sijui mahali naelekea. Ndio alikuwa amekosana na babangu kitambo. Sasa alikuwa anahangaika tu. Tunaenda hapa. Nasikia nilizaliwa huko Baringo, tena akatoka huko. Sasa ile wakati alinikujia, alikuwa anaishi Daragwa. Alikuwa anafanya vibarua, saa zingine anapika chang'aa anauza. Sasa wale walevi walikuwa wanakujanga hapo, ni kama alikuwa ananiachilia tu. Akipewa unga, amelewa, ananiachanisha huko. Wanaume wananichukua, nilikuwa nalepiwa na wanaume karibu kila siku. Mwanaume ananichukua. Na hakuwa anajali? Hakuwa anajali. Juu hata ile wakati chifu aliingilia, alisema ni familia yake na ni boma yake asisumbuliwe. Kabidi chifu anyamaze. Alikuwa anapewa unga alafu anakuachilia kwa wanaume? Ananipeana kwa mwanaume. Na nilikuwa na umri wa hiyo wakati ndio nilikuwa naelekea kumaliza miaka 12. Nilikaa hivyo, nikasumbukana. Kisha akakuja akashikwa, tukaachanishwa. Ikawa ile hali tu ni ile tu ya kuhangaika. Ndio alikaa miaka 8. Alikaa miaka 8 kwa jela? Kwa jela. Sasa mwenye aliniachia. Alishikwa kwa nini? Alishikwa na hiyo chang'aa. Sasa kushikwa na ile chang'aa, akawa ametuachanisha. Unajua sasa huko hakukuwa mtu wetu, hatukuwahi jua shosho ako wapi, hatukuwahi jua aunti ama mtu yeyote ya familia yao. Isipokuwa sasa kwenye nilikuwa kwa aunti yake. Na nilikuwa nimetoka huko nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 11. Sasa singeelewa naweza shika barabara nielekea saidi gani. Ikabidi tu tuvumilie. Tukakaa. Ndio akakuja akaachiliwa. Akanipata sasa wanaume wenye walikuwa wananitumia nishashika mimba. Walikuwa samahani niulize, umesema walikuwa wanakutumia kila siku? Ni mmoja, wawili ama? Yaani mtu tu akikuja na Kenya ameleta, ananiambia enda. Na sasa mlikuwa mnaenda wapi na wao? Sasa unajua kila mtu walikuwa natoka kwa maboma zao wanakuja kukunywa pombe. Sasa akiambiwa aende na mimi, ananipeleka kwake. Anakupeleka kwa boma yake? Kwenye sasa kwenye alikuwa anaishi. Sasa asubuhi napatiwa unga ama maziwa. Ulikuwa unalala huko? Nilikuwa nalala huko, hata shule ilienda ikanishinda juu. Nimelala huko usiku mzima sijalala. Ikifika kwa nyumba, yani
niko na usingizi, nikifika shule hata sisomi. Yaani ulikuwa unatoka kwa hawa wanaume unaenda shule? Nilikuwa tu bado shule. Na ni mamako anakupeana? Mama yangu tu alikuwa ananipeana. Sasa ikafika mahali venye alirudi akanipata niko na mimba. Ile tu mateso ikaendelea. Ananiambia toka yeye ndio ukatafutie mtoto wako unga. Inabidi nitoke niende. Saa zingine nalala kwa barabara, saa zingine nalala kwa vibanda. Ilikuwa tu kazi ya kuhangaika. Tukatoka hapo tukakuja, kuna ile shamba babangu alikuwa amepewa na babu yake, baba yake. Ile wakati sasa tulitoka huko Daragwa akakujua na mama, tukakuja sasa hapo ndio nilikaa kidogo vizuri. Baba yangu kuaga tena, nikaanza tena ile mateso. Ndio nilihama nikaenda Nyahururu, sina chochote isipokuwa kuwa manguo za mtoto. Nikaenda huko Nyahururu nikawa nakaa chokora. Ndio sina mahali pa kuogea, sina mahali pa kulala. Niko nalala kwa faranda. Asubuhi ikifika mimi naenda kwa kutafutia mtoto chakula. Saa zingine napata kibarua na fua manguo. Huyo mama ananipea chakula. Ile tu harakati. Saa zingine mwanaume amekuja amenichukua, naona kuliko nilale mahali nilikuwa nalala kwa makaratasi. Naenda kwa huyo mwanaume, nalala, naoga vizuri, natoka asubuhi. Tena asubuhi ananifukuza ananiambia enda. Mimi naenda nahangaika na mtoto wangu mpaka jioni. Siku nyingine hivyo hivyo nikapata sasa huyu msichana mwenye aliaga kaacha watoto. Nikapata mimba. Ikawa ni ile tu kuhangaika. Nikachukuliwa na mama mwingine akanipeleka huko Nyeri kazi. Sasa kwenye alinipeleka kwa boma. Nikafanya kazi. Sasa zile aligundua niko mjamzito tena akanifukuza. Nikaingia Nyeri town tena nikaanza ile maisha ya kuhangaika tu na watoto. Niko na mtoto, niko na mimba. Sasa yenye nilifikiria kurudi nyumbani, kufika nyumbani mama alinifukuza. Akaniambia niondoke na niende na hao watoto wangu, niende nikazalia kwenye nitazalia. Nilishika barabara nikaenda. Ndio nilitembea, nikajipata Gilgil. Huko Gilgil tena nikaanza ile tu maisha ya kuhangaika. Nimehangaika na hao watoto mpaka wamekuwa wakubwa. Nikihangaika tu. Sasa mahali nilikuja pale Kimende. Nikaajiriwa kwa mtu. Venye aliniajiri, nikaajiriwa kwa kazi ya shamba. Akanipea kanyumba. Nikaona at least maisha imekuwa nzuri kidogo. Nikalima. Nikawa sasa nakaa hapo. Kijana yake sasa ndio mwenye huyu mtoto mdogo. Sasa naye akawa ananiambia kama hutakubali tu nikuoe utafukuzwa kazi. Nikikumbuka ile maisha nilikuwa naishi, nikaona afadhali nikae. Sasa venye nilizaa huyo mtoto hata nimemtaja huko, walikaa wakaniuliza kwetu. Sasa nikashindwa nitawapeleka wapi. Juu hata nyumbani nilitengwa, nikaambiwa niondoke niende. Ikafika mahali nikashika barabara. Kuna ile pesa kidogo nilikuwa nimejiwekea, ndio nilikuja sasa hapa. Sasa kukaa hapa, nilikuwa huko sasa ndio mtoto msichana wangu juu ya ile kuhangaika tulikuwa tunahangaika. Alioleka akiwa na miaka 14. Akaoleka saidi hizo za Daragwa huko. Akakaa. Sasa mwisho ndio alikuja akaaga. Sasa nikiwa pale Nyambali, huyo mzee wake after kuzika msichana akiwa na mwaka mmoja, alikuwa na miezi 8 kutoka kuaga. Ndio alikuja sasa akaacha watoto. Alikuja tu kutembea. Akakaa, nikawapikia. Nikidhani atakuja achukue watoto waende. Mimi sikumuona tena. Alitoka tu kama mwenye anaongea na simu. Akaenda. Tangu hiyo siku mimi nikasema sitamfuatishia watoto ati nimwambie shika hao watoto. Nikasema tu nihangaike na wao. Tangu hiyo wakati ni kuhangaika tu. Naitwa kibarua huku naenda. Sasa ile wakati nilikuwa nalala nje, nilishikwa na shida ya kifua. Saa zingine kama saa hizi nimetoka kufua mtuma nguo hapa chini. Hata sijalipwa nimeambiwa mpaka Sunday. Sina kitu yenye niweza pea watoto. Saa zingine tunalala njaa. Hata hao watoto wameenda wamezoea hii maisha ya kuhangaika. Hao watoto hawasomi.
sina pesa ya kuwapa ulipia shule. Saa zingine hata kulala tunalala njaa. Hii nyumba mzee mwingine mahali nilikuwa naishi, yeye ndio nililipia hii nyumba. Akaniambia hama hii nyumba juu nilikuwa nakaa ishi nyumba ya 2,000. Akaniambia hama hapa nikuonyesha mahali nitakuchukulia nyumba ya bei rahisi. Akanileta hapa, akanilipia hii nyumba. Hata mwezi ijaisha, mashida tu bado inanifuata. Watoto wanahangaika. Na watoto saa zingine huyu mdogo nahangaikanga hapa kwa majirani. Namuombea chakula, akikula tu hao wengine wanalala hivi. Tunalala njaa saa zingine. Turudi nyuma kidogo. Pole sana kwa hayo. Lakini turudi nyuma pale ambapo uliolewa. Wakakwambia wapeleke kwenu. Hamkuenda kwenu? Hatukwenda. Juu nilikuwa sasa nimenunua hata simu. Nikafika Miarati. Sikufika nyumbani. Nikatumana na bradhangu huyu mdogo mwenye tunafuatana, huyo tunasikizana kidogo. Akakuja nikampea namba. Sasa venye nilirudi kupigia, nikamwambia nitapigia mama tuongee na yeye nimjulie hali. Kwa venye alipelekewa simu na bradhangu, alisema hataki kuongea na mimi. Haya, na ni nini kilifanya utoke kwa mzee, kwa bwana yako? Sasa venye nilijifungua huyu mtoto, huyu mdogo sasa. Huyo mama yake alisema hawezi kaa na watu wenye hawajui kwao. Lakini mzee huyo bwanangu nilikuwa namuelezea kidogo. Namuelezea kwenye nimetoka na mashida yenye nimepitia. Yeye alikuwa anani-understand, lakini wazazi walikuwa wanasema hawezi kaa na msichana mwenye hawajui kwao. Wakaniambia niondoke. Sasa kijana ndio alikuwa ananisaidia. Kutoka hapo ndio akatafutiwa kazi huko Mombasa. Tangu hiyo wakati sasa nimeishi kuhangaika. Juu yeye ndio alikuwa ananilisha. Anakuja anakaa siku 2-3. Anatufanyia shopping, analipa nyumba. Sasa tangu venye aliteremka Mombasa, usaidizi iliishi hapo. Na huwa mnawasiliana na yeye? Nashika simu yangu. So wewe sasa unalea watoto wangapi? Sasa wote ni 5 wenye niko na wao hapa. Hapa kwa hii nyumba? Lakini huyo mmoja, huyo mama alibaki na yeye akasema, tulikuwa tunaishi na wao wote. Huyo mama mwenye amemwajiri akaniambia abaki huko. Juu huyo mama alikuja mpaka hapa. Akaona haka kanyumba ni kadogo. Akaniambia kuliko huyu mtoto ateremkage kila jioni, wacha aishi hapo, nitamwangalia kama mtoto wangu. Juzi Sunday nilienda hapo nikapata huyo mtoto anakaa vizuri. Hana shida. Sasa Rose, unataka kuniambia mnaishi hapa kwa hii nyumba? Naishi. Hii yenye iko na hii kitanda na zile vitu tulipata hapa. Naishi hapa. Napikia hapa. Saa zingine natoa jiko napikia hapo nje juu ya watoto. Unajua hapo kadogo kanatamba. Natoka napikia hapo nje. Na kulala mnalala aje? Watoto wanalala side ile, mimi nalala na huyu mdogo hapa side nyingine. Mtoto yeye nyinyi wote kwa hii kitanda? Watu 5. Watoto 4 na wewe? Tunalala tu hapa. Hapo ndipo maisha imekufikisha? Sasa ile kitu inanisumbuanga. Mama alinikataa kabisa. Sijaijua. Mimi hata za zingine najiulizanga nilikuwa wa hiyo boma ama nilikuwa wa kuokotwa ama nilikuwa aje. Juu hata saa hizi hajai kubali. Nampigiaga simu anakataa kushika. Na kwenu mmezaliwa mkiwa wangapi? Tulikuwa 4. Vijana 4, 3. Na mimi. Au vijana wako wapi? Akaaga. Brothers wako wako wapi? Wako huko nyumbani. Na umeshaenda nyumbani? Umewahi kwenda nyumbani? Kuna wakati nilisukumwa na maisha sana. Nikaamua niende na watoto. Tukashika tu barabara tukaenda mpaka huko. Ilikuwa Disemba. Hata hatukukula sikukuu yenye tulikuwa tunaenda kukula. Hata hakutaka kujua kama tulikuwa tumeenda kutembea ama tulikuwa tunaenda kuishi. Alinifukuza nao watoto. Nani? Mama. Nao mabrother zangu. Nililala hapo kwa jirani. Nikaamkia kuondoka. Pole sana. Mbona
wanakufukuza hivi? Sijajua shida ni nini. Unajua sasa mzazi saa zingine ndio anasimama na mtoto wake. Ukikosa kusimama na mtoto wako, hao wengine watamtenga. Sasa tangu nikuwa mdogo, hajai nikubali. Nikijaribu kuongea naye nimuulize kwani shida iliingilia wapi, ananichapa. Hata kuna wakati alinifunja hii mkono. Hii alama ni ya kuvunjwa? Yaani alinigonga kichwa kwenda kuweka mkono. Akanigonga ikapasuka. Mfupa ikaruka. Pole sana. Ndio wakati nilienda kumuongelesha sasa kumuuliza mimi ni wa wapi? Mimi ni wa nani? Hakutaka kujua. Alinichapa na akanifukuza. Ile mashida nimepitia hata nikiwa huko nyumbani, ilibidi hata nione afadhali hata kukaa mahali kama hapa. Mahali niko na amani. Hata nikilala njaa niko na amani. Na vitu kama mavazi ya watoto, saa zingine nendanga kufua mahali nimeenda kufua wananiambia, si wanachagua zile manguo wananiambia bebea hao watoto. Juu kama saizi hawayuko shule naendanga na wao mahali nienda. Unasikia kama saizi nilikuwa naenda kibarua ati ndio watoto wapate chakula. Ameniambia mpaka Sunday. Nimeshitwa sasa hata watoto watakula nini jioni? Kuanzia hapo watakula nini? Sina kwa kwenda, sina mahali ati naweza ita kwetu. Ninaishi tu hivyo. Unatamaningi mapenzi ya mzazi? Naitamani sana. But sijaipata tangu nikiwa mdogo. Sijaipata. Unaweza kuwa na ujumbe gani ama message gani kwa your mamako? Naweza mwambia kama nilimkosea hata nikiwa mdogo, naomba tu anisamehe. Anirudishe tu nyumbani, hata at least nikae na mabrada zangu. At least nikae na amani. Nikishindikana Mungu atanisaidia nijue venye nitaka. Na watoto ambao umepewa, yani wako kwa mikono yako, hautawaachilia wewe? Mimi sitawaachilia. Kaangaika na wao mpaka dakika mwisho. Takuwa niking'ang'ana. Kienda vibarua nikipata kenye napata. Hata watoto wameenda wa sasa wamenielewa. Nikiingia tu kwa hii mlango kama sina kitu, hata hawali. Nikiwaosha, nikiwaambia tulale, hakuna kuniuliza swali. Walienda sasa ni kama walienda wakazoea hiyo kitu. Nikuja na kitu sawa, nikose, tunaingia kwa kitanda tunalala. Ni watoto wadogo, si watoto wakubwa. Mkubwa ako na miaka 7. Hebu tuelezee miaka yao vile miaka 7. Hao wawili ni miaka 5, aka kengine kako na mwaka 1 na miezi 3. Na sio wako haswa, ni wa msichana wako aliyeaga? Msichana wangu. Najua mtoto wangu siwezi waachilia hao watoto. Nitang'ang'ana nao mpaka dakika mwisho. Juu hakuna mahali naweza sema ati niende niwapeleke. Hata huko kwao ukiona wakiletwa hapa, hao watoto hawakuwa wanakaa na amani. Afadhali walale njaa na wakae na amani. Kama niweza pata usaidizi tu hao watoto waende shule na wapate chakula, ati wakiingia kwa nyumba wanapata chakula. Nikipata mtu hata aniwekee kibanda kama hapa, nikitoka hapo nakuja na wapikia, naweza furahi. Hao watoto waende shule. Kama jana ama leo asubuhi walikula ama mmekula? Hakuna kenye wamekula. Huyo mama ndio ametupea chai. Mara yako ya mwisho kwenda kibarua ilikuwa lini? Unajua kibarua inaendanga na bahati. Saa zingine unaweza kaa. Mama penye nilikuja niliwaelezea, wakisikia mtu mwenye ako na kibarua ananitia. Mama wa kibanda, hatujajuana. Ni kwenda tu kununua mboga kurudi. Hatujuani zaidi hapo. Sasa asubuhi ndio ameniamkia akaniuliza kama nitaenda kufua nguo. Nikamwambia. Akanipatia kakijana kake kanipeleka mpaka huko. Sasa hata hao watoto nimewaacha hapa. Huyo mama akaniambia wacha hao watoto hapa, nikipika lunch nitawapea. Na sasa kwa hizo vibarua unapata pesa kama ngapi? Hiyo ni kibarua ya 200.
Ukipata hiyo 200 unaifanyia nini? Nanunua unga ndogo na mboga, kashukari, tumafuta. Kuna mafuta inapimwa hapa ya 10. Na wapikia wanakula wanalala. Bila kujua kama kesho watakula. Sisi tumezoea hivyo. Nikipata tunakula. Nikikosa tunakaa. Uko na miaka mingapi? Niko na 38. Kwa hiyo miaka 38 ni miaka mingapi umeishi na ukahisi kwamba unaishi na amani ama na furaha? Hiyo tu wakati nilikuwa Kimende kwa huyo baba ya huyu mtoto mdogo. Nilikaa muda wa mwaka mmoja tu na furaha na amani na kutulia. Mwaka mmoja tu. Hizi siku zingine ni kuhangaika. Na ninaulizanga afadhali hata angeniacha kwa huyo aunti yangu. Juu nilikuwa naenda shule. Nilikuwa nakula vizuri. Hata sikuwahi jua ati huyo sio mamangu. Alikuwa ananilisha na watoto wake vizuri. Kama nilikuwa naenda ananibaia. Kuna wakati alienda akaniachilia. Ati nikasema kuna wakati aliniambia toka enda. Na kuna. Afadhali hata angeniacha huko niishi huko. Na sasa huyo aunti yako wako wapi? Ako Saidi za Moro, mahali panaitwa Kiambogo. Hauwezi enda kwake. Umejaribu kumfikia? Sasa hii mzee tena aligonjeka. Nakuwa na shida ya sukari. Sasa zingine unaweza enda hata akujui, akuelewi. Au watoto wake sasa unajua wamekuwa wakubwa. Walikuja wakagundua mimi sio wao. Sasa nikienda kule nikikaka, unaona wameanza kunitenga. Nikaondoka mimi nikaenda. Lakini naendanga kumwangalia saa zingine. Sasa mtu angejitokeza. Umesema ile kazi ambayo unaweza fanya ni ya kibanda. Haukusoma? Sikusoma. Nasikia nilifika class 6. Mama, juu ya ile kuhangaika nilikuwa nahangaika. Saa zingine nalala nje. Nilifika kwa darasa nikulala tu. Nikaenda nikafukuzwa. Kuulizwa, alisema napenda usingizi sana. Ikabidi nikae. Na kwa hivi sasa unajua kama aliacha mambo ya kukunywa? Sasa hivi unajua sasa ni mzee. Sioni kama anakunywa. Lakini mbona hataki ukue karibu na yeye? Sijaijua sasa, hiyo ndio sijaielewa. Na sijui mimi nilikuwa wake ama kulikuwa kunaendaje. Sijaipata mtu mwenye ananiambia mimi ni wa wapi. Juu sionagi kama ni mamangu. Kulingana na venye ananifanyia. Unaweza fikiwa kwa njia gani? Unaweza peana nambari yako ya simu? 0743 750 873. Irudie. 0743 750 873. Imeregistriwa na jina gani? Rose Wambui. Rose Wambui. Aina ya 3? Rose Njoki Wambui. Rose Njoki Wambui. Okay. Na brothers wako utawapea ujumbe gani? Sijui niwaambie aje. Huwa nakosa la kuambia. Juu naulizanga kama ni mimi ningekuwa na sister yangu mahali, ningekuwa nafurahia sana kumuona. Naenda tunakula pamoja. Lakini wao walinitenga tu hivyo. Na juu walikubali kufuata mambo ya mama. Mimi nawaambianga tu wakae hivyo. Mpaka siku yenye watajielewa wajue mimi ni sister. Hebu elezea mtazamaji, hii nyumba inatoshana aje? Hii nyumba ni kidogo sana, lakini naonanga tu at least juu kuliko kulala venye nilikuwa nalala kwa vibanda huko. Afadhali hapa. 1, 2, 3. Hii ni kama 4 meters by 3 meters. Wewe na watoto mnaishi hapa? Na kupikia ulisema unapikia hapa? Napikia hapa, saa zingine nikiona watanisumbua napikia hapo nje. Lakini heri hapa
kwa amani. Hapa juu nakaa na amani. Hata nikikosa chakula kama saa hizi sijui watakula nini sasa. Sijui hii wiki wataendelea aje. Sina mahali ati naweza sema ati kuna mahali naendanga kibarua. Inakuwa tu nakujua asubuhi ama napigiwa simu naambiwa kuja. Nikikosa nakaa. Na yule alikuwa bwanako unajua kama alioa ama? Nilisikia na sister yake akisema alioa. Sasa wewe ukabaki hivyo. Pole sana kwa yale umepitia, lakini tunatumai kwamba baada ya kushare historia yako na sisi tuko family na tutaweza kushikilia kwa njia moja ama nyingine. Ikasemekana mtu ako na kazi Nyeri, unaweza hama hapa? Naweza hama. Kipata kazi mzuri naweza enda. Bora tu niende na watoto. Na kule msichana wako alikuwa ameolewa, hawawezi saidia watoto? Unajua saidia huko Daragwa kwenye alikuwa ameoleka, kiangazi ni mingi. Hata saa zingine alikuwa naenda na Kenya niko naye namuachia. Yaani unaona wanang'ang'ana na huyo bwanake. Lakini tangu hiyo siku venye huyo msichana wangu aliaga, mawasiliano ya hiyo boma iliisha. Tena naona venye hao watoto walikuja, at least saa hii wako sawa. Walikuwa ni kama walikuwa wanalala na njaa. Huyu mkubwa alikuwa na maharama huku kwa mgongo, kama alikuwa anachapwa. Nikimuuliza anakataa. Ni kama alikuwa anaambiwa akisema atafanyiwa kitu mbaya. Hizo harama sasa naona zinaenda zikiisha. Tunashukuru Mungu. Sawa, asante kwa kushare story yako na sisi. Tunaomba kwamba ibadilike. Ndio tufungue chapter mpya maisha yako. Kweli. Isikuwe tu ya kuteseka na kuachwa na watu ambao unawapenda wewe. Ndio. Asante sana Rose. Tuko family. Hiyo ndio story yake Rose Njoki. Kwa hivi sasa ako hapa kaunti ya Kiambu, pande wa Kimende Uplands. Na umesikia yale yote amepitia kuanzia akiwa mtoto mdogo hadi siku ya leo. All I can tell you is nyumba ni ndogo sana kuwa na watu 5 kwa pamoja. Kitanda ni hiki peke yake. Wanalala watoto 4 na yeye. Yale yote yamepitia umeyasikia. Hivyo sasa ni wakati wa kusimama na yeye kama vile tunavyofanya. Alitupigia simu manake aliona pahali pia mliweza kuguza maisha ya mmoja wetu na ikabadilika. Tubadilishe yake. Asante, jina langu ni King'ori Wangeshi.